Habari unaambia kwamba kuna jamaa fulani hivi ambaye anajulikana kama Minoru Yoshida. Minoru Yoshida ni alikuwa ni raia wa Japan ambaye sasa hivi aliingia kwenye vitabu vya rekodi kuwa jamaa ambaye amepiga push-ups nyingi sana ulimwenguni. Na jamaa alifanikiwa kupiga push-ups 10,000 507 10,507. Hizo ni push-ups ambazo mwamba alizipiga. Na akavunja rekodi ya mshikaji fulani hivi ambaye kunajulikana kama Henry Marshall kutoka Marekani. Henry Marshall alikuwa anashikilia rekodi hiyo ya kuwa amepiga push-ups nyingi sana, na push-ups ambazo mshikaji alikuwa amezipiga zilikuwa ni 7,650. Hizo ndio push-ups ambazo alikuwa amezipiga huyo mwamba. Umeelewa vizuri. Lakini sasa kaja huyu mshikaji anajulikana kama Minoru Yoshida, akapiga push-ups zake 10,507. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1980, akaingia kwenye kitabu cha rekodi, Guinness World Book of Records whatever. Na inamfanya kuwa jamaa ambaye alishayekufanikiwa kupiga push-ups nyingi sana ulimwenguni zaidi ya mtu yote yule. Tukio la pili lilo kwenye 411 za dunia, chukua hiyo baki naye kwa sasa. 411 za dunia. Hii itakustaajabisha.